iko na furaha kuona Governor Joshua Irogo, our able governor, ambaye alijitolea mhanga kusema laikipia mzima wana yuthi lazima wawe wakiwa na michezo yoyote, ikiwa ni wasichana, tuko na wasichana wameenda baka Nairobi, wameenda baka Mombasa kutoka hii ward. Kwa hivyo ile kitu tu ningetaka kusema na kumwambia governor wetu, wakati alikuwa anatuita mimi kama chairperson wa education, social services and sport katika buga ya Laikipia, governor mwenyewe alisema angetaka watoto vijana wacheze. Kwa nini? Wakati hao vijana wako busy vile wako leo, hawezi wakaenda kukunywa madawa ya kulevya, hawezi wakaenda kukunywa mapombe haramu au kujiduga mashindano. Naona vijana sasa wamekuwa miezi miwili, hao vijana na wasichana wanakuwa busy. Hii governor's cup tulipanga kupitia kwa governor wetu Joshua Irongo. Wakati tulikuja kwa ofisi, hakukuwa na mpangilio yote kwa vijana. Governor akasema mkukue na michezo ndio tuweze kutoa vijana kwa madrugs, tutoe vijana kwa miraa, tutoe vijana kwa pombe, tuwaweke wanjani. Na kwa hakika, kwa hiyo muda wote ya miezi mbili, tumekuwa na teams 330 ambao wameparticipate in Governor's Cup, na kila ward ilikuwa na teams more than 20. Na ni furaha yangu kwamba tumefikisha the best 16, tuko knockout, na leo tuko Iwamete. Team ya Iwamete na Dhingidho from Nanyuki iko hapa leo, na tunaendelea na hii games. Tuko final stages ya knockout, tumebakisha team 16, kesho nitakuwa sopili ku officiate games zingine pale, ndio tuweze kwenda semis. Na finally, tarehe 20 mwezi huu, second lady bibi ya deputy president bwana Gashagwa ni yeye atakuwa mgeni wetu rasmi, na ni yeye atakuja kupeana kikombe ya governor's cup tarehe 20. Tunaomba vijana, hii game si mara moja, tutaichezesha kwa miaka 5 ambayo inakuja. Tuko na mipangilio, nimemaliza budget already za next year, na kuna pesa ya kutosha kuhakikisha vijana wamehusishwa kwa michezo. Hii michezo ni ku scout talent. Tukiongea hivi, kwa wale wamekuwa kwa stage ya ward, vijana karibu 13 already wamekuwa spotted from the ward level, na kuna teams kadhaa wameomba au vijana baada ya hii games waruhusiwe wa join those teams. That is our objective as a government, to give the youth an opportunity to showcase of their talent and to be spotted by big clubs that they can go and play.